Why do you not?
Cristian. Que você está falando? حبيبنا شفيعنا مولانا سيدنا محمدنا الفاتحة. يا محول الأحوال حول أهلنا إلى أسهل الحال. يا محول الأحوال حول أهلنا إلى أسهل الحال. يا محول الأحوال حول أهلنا إلى أسهل الحال. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى أهلنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Thank you.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير مغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم Endao yamevuka wote kizeni ikotekelezwa kwa ustaa atibu mpambe na mpambe Check on himself, welcome. And you check on one. Check on one. Wow.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا أما بعد مشيميوا رئيس الدولة كومور الإمام غزالي عثمان بن خير مشيميوا بني نمبر وحداني بني نزازا حتو بني أمبر درويش watukufu magovernor Rabu Lawa Mwanzanongo mtukufu governor wa Gazija Ujabu Nishamina governor wa Shamali mtukufu waziri wa umeje na ligashi ikao wone waziri wa handa rongo wa ministri premier utukufu bana zetu ya kabine ujumbe la urais adhaminishwa idifai watukufu mawaziri ya daula ikao wengine hangu maitwa nyumenira ha imajina karashida na adhibi kiro bela buli mfumbu wa ministri premier mfumbu wa lipi hau kukufani kwezi bela maja uwekao nwaju wao maoli fakri iyo karambuwa la raha mnesimu wa mregeza kiyezi tena mnesimu na mdumishe maoli mnesimu na mdaji ngevano iyo karambuwa la wabaki ngo wanyumeni mtosamihi karashida radhibiti ima jirani kwezi watukufu madepite vice-presida walijume walibaraza la mawaziri la daula mwishiniwa mtukufu guvernari mzamani wesu wa shamwali Mohamed Sheikh Fawi watukufu mawaziri watukufu madelege waisi wa shamali ikawa muhezi wa bojuzi nyezi kwa tumbalikini ya mbeli baraka kena biswara njena Rabu Ulawa mwangishi walijube la bonovo ujate tukabine na wabaki watukufu nyoti pia makonseye si mfumu wani utukufu kavi makavi watukufu mahakimu ikawo mbiyorano watukufu mapreve, watukufu mamera watukufu madirektor general nyonchi mbiyorano haizdara yazani watukufu mahumuri ya vano wakati namna ulio watukufu manotablu maulamao mahumuri ya vano wanwashe matukufu ikawo watinani karjoka mashababi wanubaba lene mashababi wanwashe السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكون كربيس رانا الكربيس لو كان كجوفنا نكربيش رئيس والدولة. سيلوكا يدينا من يرموا به ويكذو كربيس مالي ما نقول سبيكا. كن لها هي كربيس وها. وتكوفو رجال صوتي فيا ومجان رئيس والدولة بعد إكاو رسول عيدي عيد الأكبر كرمون رئيس الدولة جرمهم عيدي رفانيا
استقلال ريفني عيد استقلاليته رئيس الدولة كفر برمالي أفني فستيتيل ريفني فستيتيل يا هي كفر برمالي رها رجع العيد يا محرم فت يا محرم ليو دسكان نجاو جيمبي سي لو بيان لو بوام بيزو فتينا ريكاو ريكوجا ريجي رمبوشوري مواني ميني رابو ما وشي زومبو وجا وما وشي عربو من رمبو محرم وجا يا فستي تيرايفون يا بوجوزي وجا نعيد الاكبر رمبوشوري مواني ميني وبركة نيزم وامبي ميشا ميشي رواية ربني عمباري نانا يوانا نانا سوكير وشانجيري يهو نانا استنتال يهيبيا نيزم وامبي ميستوران جيما زولي يهي مسوا يهي نزل زاهي نيزم وامبي ميستوران جيما يهي مسوا يهي مسوا يهي نيزم وامبي ميستوران جيما يهي watukufu tinauka mbile be mforuhusiwa ndonge makalima marau ili nidai hutuba izikamba sidevyezo na hamilo rais wa idaula ayanche sirikali wa juzi leo dakoja mali raba hensi wa mali wamba mesaji muhimu utarele huu Mesta jomba ya omone sauka Tengo udono wa bando yino Ijo kiri ka marenye mashashi ya kao maudi ya leo Au kile tengo la handa Itafsiria wawi risala ukogo loya Nishiniwa Ukaiwa na waenti maraisi wa mwadu wa wakubali Yode mesaj muhimu ikawa wa mwadu leo wa jatere Wako jauhuba ya Haina mna wano na tere Iyode هذا يكلو يعني وتكوفو نيجي جرا نكلمة مجا يوكا أرموان واحد جوا موازين يرنا ما نبان ويكاو تسمي رغوي هشكو هاي وسليو دكتور نيزين قوام جايبيا سليو أسمو دكتور أكادريكتر واي فيها على وارمشيها and the SJ was seen. Nyezi mwadani shia maradhi babu. Maradhi yao yao mejitedaka na yao, na izwa fanya, nyezi mgu arvuche ni maradhi yao. Rais wa idawla leo ajamba, e waziri, wa umenje, na imaji. Ikao, wasi mwadi huno. Ikao wasimu alihuno alhamdulillah rabbil alamin upande wameje yero shukuri yao meje malihuno alhamdulillah rabbil alamin gerparo meje venkat venkat shukuri yao be doktari nuhuno yuka harma Uruma majao kwa wanao. Njorongo waka ministru Saliyu umshawiri umshawiri direktor Nasir Aliyo direktari mali amba wafanyo jeja tamali karsimanti mwenje ili maswa yaba akimnezi mwako utambia mwenje hiyo mwako Thank you.
Wawo, wezi watukufu, wamitako kwa ufanya utuba, besi kani makalima mashashi, hini malize makalima yangu, ukawana watu maetu, maetu wa mawaziri. Yeru mwabeli ya nidu wanjema, nyezi mba mjengi ya ni, mfanyi hazi njema, mjue zilizo maziketi, amba hizo zilizi mbavu, ujumwa wako kabuzi, kabuzi kasi kwa rais wa idawda. Iyo kama nadibo huma wolayo, nyamu nyezi mwambeli hikma, na ufikiri ndo, ili wadwamenti ni mawaziri, wajifereshe ye, insha Allah ta'ala. Njoo kama mwanu wazima, waka mwujana wanyu mwanu wazima, wawo lazima mtogo sawiri. Maana rais wa idawda hili mashababi, alamu mashababi na mje, jarende itaifola tu. Mashababi hiyo mwajuzi istikaliaya. Bea mwagoka, shababi, ilazimu ili wama kuna fungu wao, kuna pao, harumi kwa mana hizo, ujue na mna yosalifu, usoma, na unisafu wa mana hiyo, tafauti. Watukufu nga mjuli malize, rais wa idawla tunisami, nuhambie nongo moja hiyo vano, sisitua nakawu hamidu wa wamiga muhambio, ni wabi ya faraha yoyo isi faraha iza kwenye wanu wa sutenewe isi yao karstani mana wajome ujota ujota nili mabarenga babu unono ngero ishka bifo nyao unsomo alhamdulillah ni amani ismamiza na yoyo ili shukudo mnizimu ya amani ili mido mnizimu ya amani mnizimu wa jahide amani ishka wa armekumoro dee raisi ya armamezi ni sita wano da saba Otifomali kwa tambi hao mahindu wa ulanzo hode. Mali yena kesha mesi kawla saba sohole nge inu nuru talatamia kilo weza ali mana basi matila ili perila ho wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Kupaya kubantu kukosu wa siyasa Mana usatama Yerjawa nunge ni kupa Ya kubantu matuku watuku wadilati wata matuku Atusta nukwa mimi mwambe kwanya Atiyono matikana Kupatu Nakati Nakati أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي قال في كتابه الكريم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعطي الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين القائل صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس من لم يشكر الناس لا يشكر الله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد Kwezi mtukufu mwishimiwa raisi wa idawla ya Komor raisu sabiki kwa umoja wa kumbanyo la idawla za Afrika kwezi matu asiridati mkula minu wa mwano harumi Komor
bari wajone haruma ya Afrika Bibi Amar Darwish. Kwezi na guverneri wa inasiwa yomararu, kwezi wanashama wa sultani mawaziri hawa zianyukia hazi daraja zaiba lilaba limbio nazo watukufu madepite mamera maprefe makonseye mlaba lilwaliyo harumai daula wajau madelege wa sultani ya mali kao kwa mshangiri yao mbeni shamina tukufu ni tukufu handuwa shahanduwa me hawa na hawapa hamafungi hama vama na wajesh vama na shumakama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Usumi wa aya ni mwana watu ikame makalima ya Mwenyezi Subhana wa ta'ala chilezelea ni ya talafu aywe kao chilimibano hatina lakadhu mkudwa wawolu islam nasi ya ramakengu ila islam luogo juwa na wahambiani wa shabizana ana mnyezi mwarongomba fadhaki fa ina zikra kanfa na mwini na mwini shabizani mana maishirejo efejisha iwe islam watukufu me islam Mwenyezi Subhana wa Ta'ala jinaamba kulillahi huma malikal mulk. Mwenyezi Mungu ni mwenye ufalme. Ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wote wamefu. Kulillahi huma malikal mulk. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwenye ufalme. Bi arwa tutil mulk man tasha. Wa yuwa ufalme huo yabenza kinao. Yanamna jua kwamba Imam Ghazali arumwinsino 99 ajal 2001 tawasit 2006 ajal awarengu ufumuzi ajal 2006 yo mungu dafanya kwa idawla yerufereshi yao harumai sifwa mana saho sidole naso haile kwa ujitolea haurumidi haurumishi arme wa kumoro Komori nawi ipara jirma armai dunia kadi armaz de manazao zona isi wa ili afrika kufanya komori ipara sura bali ajao ya afrika utukuzi irufresha wa rais wa dawla haibi kao zanzo sifana zote pia kujuzu ujiriwa armai para na Europa armai diplomasi kadi Bolamdai hadi manazifanyao neka hizo neka hizo wameno kaka na hazifanyao kato para utukufuo nena kapora utukufu uwa kumori nombo utukufu watukufu jirongo la bansi silegea inenge shukuri yao lomushiria na mahamema yishukuri yao wana raisi haiwe kao chahua wana shama wa sirikali wa shabab haiwe kao zikumana zao na hukumu fanyi siyasa urongo kama shababi hasi jenu tekana mpula babu nilu nao kama mashababi mengi karaporo na kawla adira wano wanadamu wamema namjo mnili mapesa ufanyansi dawla imuishimua الرئيس الإمام غزالي عثمان حفظه الله مشابدين وكمروانو هاروش هاروها ميومون ما بيسا حوفا يبروجي من نبالي وفنيها زي والروجو وتكيمو وضوها وصلوكو كاما يبقى دي فوكسو كبليك وكاقو مارينا ميوما كاريو بربنيان بي كمكوغو لا حسابابو وفنيها زي إلا كاقو فنيها زي وامو بيقوان على مواندينين وضوها فموتي شميرا Rais wa dawla yemufereshi yao ukamba kabla raha kwa jisi nyakibi yao waizi mashabaduwaga mawaziri Mwenyezi Subhana wa Ta'ala umabili waliwana ukamba Mwenyezi Mungu ampenzi ni achia harimau ngowa ya Rais wa dawla
mahabba manje aminu kama kama kawekia haruma sisi skola harumi masiwa jeki ike makumunda mahala koto rajisi ya huku mshirini ya mjezi Mungu subhana wa ta'ala kia raisu ikawuna mahabba na imajina ya yu asini dekre amwenti wa huma mjezi mtume sallallahu alayhi wa sallam arabi ya muhadithu kama inna Allah idha ahabba abdahu fil ardi Yesi muna kam benzibu mawai harumi ardina nada Jibril alayhi salam wengi hila Jibril alayhi salam amambio kama indi uhibu fulanan faahibu wa mumbenzo fulan kaza na mumbenzo Jibril wewa yakin wakati huu yunadi fi samawati weshe melee harmazi mingu ukamba inna Allah yuhibu fulanan fil ardi faahibu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dimbeto fulan kaza harma ya ardhi fa ahibuna mumezi manadamu. Baada ya malaika za shemeleza na mnyo. Fatukuzaf tilka al-mahabba ila ibadi ar-rahman fil ardh. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wake mahaba yale harma ya baumu ye wanadamu wa ye harma ya ardhi. Raisi wa idawla ya kumo mheshimiwa raisi al-Akhzad Uthman wa kumuri wa hurizao na wasi ya hurizao yae mahaba ya mnisi mtu subhana wa ta'ala kabusi mdajo shinga haya kautu mawazi wa mwali wa rabo ukambu kafireshewa na gara haka ulu nirifireshi ya ulu hazi marmabu na so beze manazini wa jau nisina hasi kakula mmoja harmani nge juu zita manabu nazo nazim kiswazim alido nazo mbeli zei raisho ikawla nizando nazo mbeli zei maraila wakuru so tamana ayadida so mawano mawani ila shirika ukamba fakaifa idha jamana umliyomi ila raiba fiofi ya kukulu nafsi maami ya kufahula ya kufahula zamana zino kula mmoja harmasa kutisoto surumani nizimu Sikujo karele mangini kiyama Dhamma nazeshi kazeshi duniani Uziri sana mnajechi Wabu mwileo umaikadi Raisu ndawla mpaniho Yesi mkajali Mkebitona tansalia Mketengwe Jema na ushawiri Raisu ndawla Walamsi nongo tiafriame Kadari nebilao Tiafriame nana Nimebana gogo Shofera Akofanya za nema shinua Orukote ni parayonda ni mashua wa nani ni mashua. Kifirayo, anshira mutaru wakati, jibu na shuku, ni parayi. Kwa msi mutisa, afofa nje jetara, washuka haramad gari, amba kafu, nimbika shifu wangu, lasa nilao katuwenda kutia kiafrayami, kwa tacho. Kwa msi ono kamba ifrayami, jibu paru wakati gari niluwe, nimeli gari la wangu, Nyote na mdua wangu, nyukote na wangu, ya watu nungu rashu. Wapu kama siya fiyo, ya fiyo, ya mwadu kashu. Raisu ya dawla, yirubakini shao, harumai wanaibawali wazamu. Wawa wana wamini, wawa wana wastarabu wa msomu. Wasuro mwaku na wakati, ukastarabu mungu kwa para pani hamba hai banga mwe nasoma haramazi ni kisembeli na bali hauko kaburu hauko kama free apa na bali ingina diploma beo ustarabu mungu para marengeni raisu wa idawla nge mshukuri yao na ugushila marahaba na ungore nge wanawano watiache ngeni haramai kumurgami na uambio kama wapumori wati ya upia wajibiwa Nifuwa safarina kashka ubande Fuwa yende ya harme meso ya kuru Babu Bide Marahaba mzazi Yende ya mfwe yende ya Mfwe yende ya Mfwe yende ya
Watukufu. Watukufu, baada ya kumwona wajibiwa wa mwalii waonesa furaha yao walio nayo, na hizo ikaona na monga ya si video zilio Facebook babo, baada ya tarama ya orkese utuona namna wa mwalii wachitolea harumai wana wale wa madhani. Ngeri aminiu ukai diplomasi yao kaisi na mtu harume kumurino bozugushiwa na matinapnapa harume kumuruma diplomasi mkufereshi yao ni njomema harume niswa na mwadi na mbushiri yani msafara mwema insha Allah ta'ala oregea harume masiwa mena bali au kini tazazanyu kullu amin wa antum toibi kullu amin wa antum bikhair aadahu Allahu alayna wa alaykum bilumni wal baraka Allahumma hilna alayna bil abdi wal iman wal islam wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Banda la lunga yukwa ya futuwatu yukwa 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 ya mashabat ye ya mwenatu kwa na mani shampe. Kwezi muhuwa ilawla ya Komor al-imam Ufan Hazal kwezi bibi nambar wa anda wa Komor mzazi wa Komor bibi amba al-Kawur kwezi guverneur waisi wa Shamwal kwezi mawaziri kwezi madepite mamera magomana bali na bali wangu washe majwe na wote bano. Assalamu alaikum. Usiku wa leo sisi na diskuru desi kwa barua njeni lisome ikaongele wakili ushababi wa Komor haswa tani harumesi wa Shamwani nuhadirika muhuwa idawla al-imam Hassan Uthman 2019 harumesu wa Shamwali hautangani ya na igoba na waipati ikawa lewa charge wa idefas ili mwabatu belu na utangana na ikoordinator waisu wa Shamwali ya wakiliu muhuwa idawla rikaru wabeleshi ya barua kwa moteri 2019 leworko jaujibu shababi wa mwali barua belkali wanziwana mnaino muhuwa idawla mashababi ya Komor wasahao wabole zikwamana ile rijeru wangalie amba wati murenga kwa mana au kawati suwale la dhili nika ukamba wangu wa she na wangie zirongo wajipare harumai marengo banda mami tani imuwa idawla ya mbumushe wahe waketi wafiki 2019 ataswasu ni 2024 banda ya na 40 na shenda imuhuwa idawla ajibu mada rukofete independence wajuzi ma 40 na shenda isirikali hiyeye uwenji kawadepa se ma 40 na shenda kwezi wakukufu na mboshi na mati niyo muhuwa idawla banda urenga mahamid sami ya ufiki akore manaisi sami asire baidomba ma arubaini na shela basi na mwonesi wa Komorumba wanawano watimu na ruwabe zikwamana pe wangu wazima na mshangire majoni nana wa mali warongo amba mrada kangofanyo mrada nduka usupia imaziwe ya hale maana maziwe ya hale yaidi ya yeshinyegi ya dongo zi ya nekabu tabaruba wago mashababi ribola kwa manasi ribola kwa manasi ino rijibiwa
rebe masama benarjua mba zino hasi za daula zino hasi za daula zafanywa na wao na Hamed walina experience iliyo positive au iliyo qualitative wataalam warongo wa mtu wafanya experience ya Hamed bila mtazamo wa negative ndio kamba kwa nyumeni resultats zao ni positive. Bado kuna sana kamba ushababu wa mwadi sihada rinobono ruhabi ya unikamba imuhua daula imesaji iwasu imesaji iwasu ni nana rinika tzatina uka al-Azhar Usman rangule onge kumirao atimamu visionary atimamu visionary nana al-imamu Usman Azali wahimwabi andongo wana ambia tiki ya kwezi waikabenze bababa na fiju narkubaliane narkubaliane deleo ngerongozi njema zaimu waikawla hawone sauka mwali kwezi watukufu amrongo nongoda nongoda rutu rika bando tangamba wangu msutene uye ziyo mfanya rini ngerohabi yao ni mraru tu rajara juu sudu ngerohabi sao kamu wa daula leo fumbo ni franya le kapitali gisao armai komoru hizo kwa nisa mshia rihabi bamba wangu mali watambi hao pabela ni mashi wana hote wangu ekonomia mali diyo wali pabela mfanyo rihabi loka wangu mali kwezi wa tukufu mashababi kana juope ya lengwa funksionari mashababi pia kajunomu wa aruma serikali mashababi pia kajunomu wa bengo gondo ngolongolamba idunia ngeendao na ufikiri nambu na ujiruma harumezi wa shahamwali harumezi proje ya pedese miliarde miliarde ama pesa mashababi ya ile ongwa maantropreneri na wata wa isu wa fama na shukurie pezi wa mwako haumadiza tisikamgile nuhande nukwezi watukufu kamba ribola kwa manazino dengo bodongweli umuhimu dengo salama wa insino yonongo muhimu dengo salama wa insino manane kalio majweni ribola kwa manazino nekafsu salama babo tahazini kuna wenda ngeza haukula jweni lazimu rielu amba usalama wasima jweni dengo rumido harumofanya hila wakatume wasi rongo rumilwa haruma umenya wasi rumilwa haruma rongo nyengi leo imamu Azali na isirikali ya he wajawa rababa manazino basi usalama kaosu changuli ya aende strategi nge shanji usalama wasi wenyewe ya lazimu rende utobana rukus haumaliza rongo ngezi nyengi be gerzaro onese ukamba ngogo itekniki na ipolitiki mwa itaula rongo wamba ngobo itekniki na ipolitiki ngobo wangu ngwana itekniki ngobo wangu ngwana ipolitiki wango pia lazimu tufanye hasi moja ile wasifishensi yatu haruma iprogramu ya chef de l'etat babo rielewa wamba ipolitiki na itekniki ngeta shirao na exigence de resultat hiyo hizo kampu haumaliza mwa itaula kaliarabi Nimalizeba wala lino muhande ukamba iguvernere sio shamwali Bibi Shamina wa mnome Yerna takrita nisikulu arvano Adungul barua Adungul barua Namna walimsi arsomi alonana harumai serikali yake Imasha babu walio babu Rahata wadepa se sekanta Ngezomo izo izo somao Tawanzina uku Nalishukulie sekele kele kwezo watuku na welomba umuwa idoka vermea harumaro gozino kwezi ushababi na imawaziri wanumeni walio ujuhu wakubali mke mwafikiano daina yae guvernuwe retwa shamali daina yae na waziri walio uo na imashababi wa mali maana zino ziyazawigia na ulawa yesi jela paramba rigale akseleratori yehule mgada uifra gari nendauna na uzia iyo haja ingungwa harumalibaru walino lanziwa au maliza ngobo masu spesiali na kaliera vimana kambu amba narubongo shukuria ni masu spesiali ushababu wa umali
ikawa walivayo ndio kamba nyasio ino ngebolwao yasia conseil du président anu el fatu azali ikawa mbali ambassadeur wa ushabaku wa Kongo ikawa mba meshe kasrano ben nur al fata azali ikawa mbali ndio esijeje darana maso special ikawa mba ushabaku wa mali wa mbao arme maso special wa ngobo a docteur daniel docteur daniel asijeje leo alio waziri wali habari za unachi hiyo maso special ikawa leti hapo ndio yo shabadi wa mali ndio wanabeba kwa hiyo ndio somera wapo maso special ikao ya chiwa kwa ya madam nashda ikao ya secretary general wali wa minister de energy ikao mba kapara chavano ushabadi wa mali unadia maswenzo nazo wasudi tengo ni muhuwa ilawla aelewa ba nur el fatah azali waele ambasador waele mkalimani watu harumai sirkar na kakula nungu ikawa mba kaisenda lazi mungu lisehiliza kwa SDG wakatulu haumadiza na mna rarongoa imasyon bibi za wala zovano izo masyon za imadwane izo masyon za madwane imana rongoa kakula uto ushabadi usike madwane masyon bibi za chula wano wakazi wa mwadi haso tanu ushabadi masyon gezi bibi basi de mwandishi jimla wa ipati ya CRC bwana Mohamed Belu chargé de la défense ushababu wa kwani wa kubali wa donation au maliza imasiya chulabano ibola de coordinateur chargé des actions gouvernementales Milissa Hamdi ya de fondateur wa ushababu wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Quand la Ramouda est le sourd, l'Écosse est libérée par le gouverneur de Chaman, la Ligue de Chaman, et le chaos est lié à la Ligue de Chaman, et en là, il y a beaucoup de sourds. Gouverneur de Chaman, madame Chaman, à peine moi-même, faites-le. Kao mao president wa jeunesse lembo sele valio mungu baba ukamasyon yaka speciali tena ikade ya baya pia masyon nende masyon yai mrumshe ambasadris watu wai wanwashe pia yae komori nende na habari ya sana kwezi itengwa chitukufu ikao bila hudhuria bana natanguliwa na muhu wa idaula bwana Hazani Usmani wamojana imrumshe wahe mwenye ambar kwezi bwana director de cabine wai muhu wa idaula vababo sekretari wa parti yapo serse bwana Belu bwana SJJ besa besha mikasi na wasi bano beiro yae nge nasi ima minister ikao de mahudhuri ya bano wa walio na kawasi ima director
madelege yangu na serikali yote pia wangu washe manotable ya baraka mashababi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo afikiriti suki ya tisukuru nyengi mana ngo mwele wao baone mrumshe wa mishababi idiskurikao amba ishababi raka na mtangulisa arengei nyengi awone sanio pia be banda ikao bade mhafidha wa ishisi wa shamwali sinao juwa ike maatihimi binata shina na rengani makaudi maidi marahi andani ngerekereshi ya wa mwali na umboshi ya marahaba muhu wa ishisi wa muhu wa ii wa idawla wana azali banda ikao leo ahudhuria bano akoja uliuba akoja uombea ziheri zaide sisi juye aruombeye na ziheri za umwaha wa sharabu ikao lebo juzibano raubiti ni uhabieni ambapo aya rongo la matungwa wa ki rasul au amri niko nakalo mfauna jabana ko jawrba muono arumbele dua alhamdulillah rabbil alamin na rahimi die le baba shi swa shamwani nyenze ngashibariki sai saa anga ni botwa baba bo baba na ro watis na diskurungi le ni kereshewa mali Nimboshe banboshe marahaba ya muhu wa idawla banda isuku nikoja bano na bona baruana ya mashababi ya mwali na ibinga na nayo mono ni anur el fatuhu arega itaruwa hiyo na nayo hapa na prezida watu nende ile kota shiwa imashababi watanguliswe waonese ujuzi wao Al-Imamu Hazali wa mwali majoni airoma wae urenda aruone za uzoma na wahe mashababi tale mwezi waingalia amnome sena banda kortole ya yo artole ya mu artole ya minister premier aregezi ya minister premier shababi nadi wana sadi Abutua abo, arengi ya ministri handili, ye raka para ujuma karanta. Abutua arengi ya ministri humadi, omarza, ujuma karanta. Mashababi kwezi fasiri ya bano mkota muhamile baruhuba liyezi anyu amzonu hamgeni langu leo mbalezino ya mashababi wangu washe na wangu wangu beizo pia nekange mna yezi mashababi ngenini yao iwan batu na iwan matu wake karibu na wasi wajawari bezi ertao bezi radizao asmekari zipara imwali na ikomori beikao baiso barikisha au barikisha insha Allah ni mwambie bwana presida ambaye zwarenda atirende tidungushia maana mkarbeza shefu arenda bendungushia tiezeni serikali wa juzi mewandu na wale ngarangu na delege konseye Yohanu wao pia yayo mashababi kayapara uchuma karanta. Sena ibo nukoreka yi mashababi. Bwana prezida wanwashe wawashe marahaba. Mata aruma ya horege wanwashe. Ya anguti dungushia atirege wanwashe. Wamadi kwezi. Afikiri tunungu nasurongo wa yohiru wa maru wa kote.
sihali vano rito charingie harumazi siyasa na wasinge rilingu wawo na zaha tu rilingonese ambarukubali mbaizino ya tu wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu waheshe sana shambani, watukufu mahudhu ya wani wazili ya jazani ya tipia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mtuka mbile wakaza nungo pia ziru ngolo shama deliza babani wa alhamdulillah ni usana. Ezo za maramanika ni vire arumena siwa ni mwoneli, ni mjwe ni barabari. Yabo haima kati, walo zaidi mitwa bila rurana. Ekaya. Susa. Susa na Armazani zombi. Previri, rigeno mwona hindi, rombeze duwa zuka na khen naska mwamezi. Mekaya rifete, esijuya independansi hatu, sivirase na rionana, nana ye awal maharam, sivira rionana, shaa esafarim, ekalandre kanzimu haku, nebenda tushla zudia, shaa alhamdulillah, rekawja newinu, wazumwaba ukaya, d'une pierre propre. Avant qu'on t'a dit, il y a fait une soukouré, un boucher, et il y a fait le campement. Il y a une faille dans ce nom à la campement. Un boucher, il y a fait, il y a un cours, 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 il y a un cours,
Rengo huru katika maandiko bini na shika abaha baje maadili walona maandiki ki hale maandiko bini na shika ya bo huru uri bila faida alhamdulillah rika fete umaha washili na majana maji na mengo mina na dada mtume ala wa maka wenda madina wajaka ujana wehinu ujana mabidukaya mahamema wa khair kamu kabez wa kula mtumbe khair mabidukaya ajina alfaizina sinina baada sinina mustamina ghera mutafrikin radhina ghera safikin khairi na baraka ilijiria sati pia arminza atiki kamu kabez kwezwa tukufu mashallah mashallah imana yesu mazazi abo mukawi abo zefikirano ni za ukaya enema ku nyesu mwanika armechila lebi nekisina faishawri hata nizingari rinko wana ula ufano mwema wajabo nga mbisa maraba mwamani ikasa mba ukanga mwali mke mfano mkawusu nisale wehi Mwanadamu asomose aza ukaya si mashambulizi tusoma ambao wifa tutilimu kama ntasha chakujo kaya mbokamu nifasi mkabamu yezi kido presida yezi iyo kwa mana na ekamye zungude uniko mndu shama haya nshamao sababu ikundi shai sababa akauke yezi chesi babunda alimu wakumori umakiri mwenda raka kumena wa ilima mchungu wakanda kutu izoshika mba kahanza chani ilo sababu ite kawawini juzili kawatsanu numa mautaya kairi uritende wa imamo hazan lezi mba jani msimtina mitoma ngoja liye yekatsamba wala mwalina mwambe amina samtini josini mrezani cha ngam amini uka ekana yabu ngam roma amina ngam amini ka ngam duka yabu ekezu rahaba garishindu rizu tanziani wajabu almulka nguna mikweli shamu shamina oba imamze wadokir zaidu almulka zokweli hati mawaziri na warenga walagwa unazamana nyezi mguna kautuwa mide sababu Mwenye waliziri kumena watsamu Arumena sawi marami Mujala renge maore kamu babenzi Cha kumena watsamu harina wanga Nizi kuda kahanzi Owaramu wa mwani ni watsamu wa mfuani wa mfukari wa gazika Kweli minga sinye dekre Chada wudu wa kahanza waka wenki na mziku wawo Walwega ze mchida Cha mjezi mwa fanyazi wa kahanza Wajia ezadeka wa hainu Narwende duwa Yesu mwa jangie wana wala wasitinge toma Rija muone za jiri Waka wa huwa waka wala waka ufanyi hazi Waroha waja ima shababu Yesu mwa jangia Wa huwa wawalia wajima Arme kosele misi andani Sine makosele wa hanyu Hido nashu watu wa wana hatu Oke nga sivani uri mkonseye ni Nuzi za manazinu mjitekele sahili ya razi Nangyawu ni mashababu Mari nga za manazinu Mkwa hivenza yodo manazinu Sha nyezi kwa mnikani neema Ya esu yoha Amnikani neema ya hakli Nangyawu haraka mtu okaya Nge lazimu Mwengeze hoji maizo Waziwani wafanya Hata mfanyi njema alizwe kamizu kwa mtu Ya bo Orija mwadi Sizamba kado zinji Nga mwanao Wa mwadi na mshukure mizimu Aukaya ini Idu mfadu wa hensi Mika mwabenzi Mwanao Imanama fazwili Ashindwa mtuwe hajara mdewe Sindaye bani Atu wakawaziri watu ulongo wano wangu Watu wangu walipara watasa maa Ukaya wawunanongo za tunga watu wangu Ya mwono uwanisa
mukawani samfani bo mwadi lauka ekawa mabisi wa ruwatolo wa mwadi warewa mwadi wa opia wa mwadi ya bora kwa mwahibili ye watekezezo manaza hayo mwahimenza zozo manaza daula cha ekawa disao hao ayo khatibu harambia mbalaji na hadha khaswa kwa sata matabu Ndiyo mo Dr. Salim arupia wa Shanghai hai kwa hali ya Dr. Abdul Hamid na Gashi na Gashi wala rambilo ka imaisha mandamu maji wa janna min alma'i kula shay'in hai abaha maji katuja what's na mwenje ndiyo ikatra ya dukera simnikaza lugha hizo Ya wahai wakau wabi harume maji ilelega shimewete ya njuhara kauja nende la lahani. Nyeku kwa jani ya zaba nani uudu mkwa na husu la mwumaji ya upande wa maji kawati mapote mwete kawati mpote mwumaji tasi hiyo leke mfano wa mwusalini wa mfano wa umeje wa mwumaji loke mfano wa harume masai mararika mwumaji. Mga hivenza, hunu mnyezi mbari mkene mahamaji Nima narafikiru mwenzo Chagawa numahala kwa sila wenge ili mwazi mamaji yaani Ronge, lewa inu mwanao Yemfuanga ze lawe ze kaziti ya mahali Eki ni mawa mingi Na mwengela mkure ngemaji ya lomo nsiri humiye Yone menaka omenje, lontoko nga rengemaji yao Emoja waha, edili mkulo niyo mwesaliu ngemaji wanadamu wa mde baji au ka imajingayo sile ufa inyao baa shanga wa mwoti ni rengeri mko wangu cha gama amerika munga mezo ze fatahati uzitua wangu ya go akompanye zeza manaika uzitekilese wanadamu pia usodo mwali wa frahi wa chibiwa uza manaika uza babaruza hento wane Ah, but there are many levels. After coming here, I'm doing a lot of things. I'm dancing, I'm free, I'm playing, I'm dancing, I'm. I'm not so holy. So don't go on a job. I'm killing them with my orders. Mashallah, mashallah. I'm doing my orders. I'm doing a lot of things. Now, ye arumya han, ye arumya han umani. Yoku tina bego kau arose. Nyezi mkune maaroza hemfuwa ama mkwa mkemfano ndura mao otonomi alimantene ni tahao kane oriti depandene tohali ya Pakistan na Vietnam idoka wazo hama mweli ifayumezi mwira rata iwasuli hundu chale ya karilini ledi mara hatu ya ndo uri tosari hile mkwa hiweza mkudu la tohali kama tumatande Chana wa inu, ritini nebare mtuwele dekaja, na aboga ndoshu na nimeri unemahili ya hula sisi. Mange, yede hazi mkuu, duka wakana Danieli. Danieli halikuwa na nima, obso yanki wa ndiyo, duka lewa inu, harma zinduri la waruma mbaindu la waruma jana, nodo miranda nungarenga ubonzi, yu khatwari. Yu khatwari. Sa lewe karini, haba haji, sisi halinye maele yobo huli, luto hula, wazafa yeje, che karini mina sinalidi mara hatu, gargo le nso hole, so katiyo, karnauli ilabare nso hole gegaja, so pande huo, zokwe lii, bagogo ye tabishawo ya wati le nso hole bayi, chata leja shafo mtabi hao, bonyabo, bumana hangi, wankiweza manda, ya he transport. Mungu chini wa hada mniku wangu, tafadhu alimba wakati barani. Basike mtole nga zijana gashi, ite mmali kwa tunda tole kwa tunda gashi. Mungu kwa watu mtole pia nalitua helewa. Sabu utele waka mtole kwa nga zika. Le gashi kwa nga zika, ike mmali kabasi. Na waka wendeza pawa, kula hoa nuhena shingini, uzela kami kwa mime, kile geza pawa, kwa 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 kia, ezo mwenye nao niyo waziru wa hee transport.
Nyezi mbura mba kainiza mbani, hile ya kusoka za mbuna nizemu hivu. Chal hadilani, musami hiyo zinji. Mwajabu nalifanyila za mfanya, chal tisiyo zedua, na kwa rifaika mga benze, ama lina hamba, mba lina mkimaki, ndabjoka mfano, ndabjoja hore kwa mga benze, rige ronise tareha, ya mali, hamozi mahezi mka mga benze. Naza sana za satele kwa mga benze, Doka na mwuzi ome, kena nga zafatiha, amara asaya, assalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh. صلى على سيدنا محمد وعلى آل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد اللهم نتصدى لسورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم احفظنا بالإسلام قائما وبالإسلام قاعدا وبالإسلام راقدا ولا تشرك بنا ولا بهم عدوا ولا حسنا أرحم الراحمين اللهم الف بين قلوبنا واصلوا ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أعمالنا وأموالنا وأولادنا وأزواجنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم احفظ إمامنا بحفظك اللهم احفظ إمامنا بحفظك اللهم احفظ إمامنا بحفظك اللهم كن معه في أمور الدين والدنيا رب العالمين اللهم احفظه من شرار الإنس والجن يا أرحم الراحمين ومن كل معاند وحاسد يا أرحم الراحمين
اللهم اجعل عمله في رضاك، اللهم ادله بطانه صالحه تعينه على الخير والتقوى يا عزيز الرحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدي يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وفضله. سبحان ربك رب العزه ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم بندر باي مافاد son excellence le président Azali Assoumani et son excellence madame Chamina gouverneur de l'île autonome de Mweli wasodungana na delegation balna mbal wa mgeni sika wafanye visite ya ifaye ya fadesim wala babo wafanye visite ya entreprise ilio karibu na waswan banda babo de yafla ya leo ya kata kifwezi babo ngeri ngeri demandeo warika mambio wanupia mkensi mtulie delegation ya lugana na son excellence le président na gouverneur se chamwali wala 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 Thank you.